Haya. Ameuchelewa ule sasa Twisila Kisinda. Nafasi ile kwa Yanga Twisila. Twisila anaitoa nje. Bado. Alizembea ile kuwai. Kali Sonso ikamkuta TK Master. Akaingiza ndani mara baada ya Ali Sonso kazidiwa kasi ile. Na Twisila Kisinda. Akambea mwalimu afundisha, akambea unatuliza moja ya pili unaweka kwenye nyavu. Anaokea TK Master. Amempindua mtu. Anaweka ndani kule goal kipa mpisho kutoka. Aruna ni wazima. Kipaji marahaba Al-Habib. TK Master. Alimpindua. Wow. Wow kama chapati. Nga. TK Master Twisila Kisinda. Safari hiyo. Sasa mingia ndani. Oh TK Master. Oh weka ndani kule. Mzima. Twisila Kisinda naye akamwambia. Isa Rashid baba ubaya. Tia kizunguzungu kidogo. Twisila Kisinda. Ameutanguliza ule Hassan Kesi tuufuate. Mchawi mbio. Alifungishwa Hassan Kesi tela akafanywa maamuma. Akamwambia mjomba upepo umo. Lakini Joffrey. Haya, nafasi nyingine tena kwa Yanga Twisila amejitangulizia mwenyewe ndefu sana ile. Maridadi tackling maridadi ya beki ile anakwenda kupiga kona Yanga. Zanzibar kucheza soka basi lazima uwe na jina la ziada. Sikia Ziko Pele. Haya, kule ni kwa Mr. Kiberenge sasa anaingia na TK Master kwenye boxi. Mwamuzi anasema hakuna faulu, nyanyuka kabumbu liendelee. Hakuna faulu line line na yakutana kokoi kule. Apedi Mohamed Ali. Kisinda anakaa sana na sawa. Makame bwana. Na huyo ni Twisila naye. Kumwangalia Twisila.